Pia mkanisaidia kulipa hapa. Pesa zote hizo alafu tutazitoa wapi kumrejeshea? Nimeingia naye mkataba na pabu. Nikishindwa kulipa basi yeye itabidi nimwachie. Umeanzaje? Umewezaje yani kuigawa tu biashara hivyo tu kilaisi laisi kwamba iende? Kwa nini? Timai. Nimechoka na kelele zako, inatosha sasa. Unataka nifanye nini? Kila nikijitahidi kukusaidia kwa namna yote, usaidiki wewe. Ah, nimeelewa sasa. Kwa naona niogopa. Unahisi nina majini yatotoka kwenye mwili wangu aje kwako, si ndio? Sio tu swala la kuniomba msamaha. Lakini nitakaporudi hapa, nisikukute. Mimi na wewe sasa hivi tunaaminiana sana. Na nataka nikuonyeshe kwamba nakuamini. Angalia mapenzi moto moto. Kibibi na Fabrizio akifanya hadharani. Na bado nataka kukupata talaka.